swali la da, iandike sentensi ifuatayo ukitumia kiwakilishi cha pekee oote. Kwa hivyo ukiambiwa kiwakilishi usimama badala ya nomino katika sentensi. Usimama badala ya nomino. Kwa hivyo nomino ambayo iko pale ni mtihani. Unapaswa kufanya nini? Kuondoa mtihani. Kisha uweke kiwakilishi ambao kinafanya nini? Ambacho kimetumika ote kama kiwakilishi. Ukizingatia upatanisho wa kisarufi. Kwa hivyo mitihani yote itungwayo na Zainabu upatikana mtandaoni. Kwa hivyo sasa lazima uondoe nini? Nomino. Kwa hivyo unasema wowote utungwao na Zainabu upatikana mtandaoni. Swali la E, andika katika kauli ya kutendewa. Kauli ya kutendewa, lima inakuwa limiwa. Imba inakuwa imbiwa. Swali la fa, andika katika udogo. Kiti chake kimevunjika. Je, ni kijikiti au ni kijiti chake kimevunjika? Kijikiti chake au kijiti chake kimevunjika? Umeandika nini? Zote kijikiti chake kimevunjika. Kwa sababu kumbuka kuna kijiti. Swali la ga, kijikiti chake kimevunjika. Akifisha sentensi, safari Hamisi iling'oa nanga Jumatatu. Kwa hivyo sarufi, safari inaanza kwa herufi kubwa kwa sababu ni mwanzoni mwa sentensi. Safari ya Hamisi, Hamisi ni jina. Hapo nakupa nusu ya pili. Iling'oa nanga Jumatatu. Ng'oa, iling'oa. Ni sauti ya king'ong'o, aling'oa. Nikiona ile ritifaa nakupa nusu ya pili. Jumatatu. Ni siku ya wiki inaanza na herufi kubwa ile ja. Nusu zote hizo zinakuwa nne, zina taslim mbili. Sasa hapa ndio nilishangaa mwisho wa kushangaa. Tunga sentensi zenye thima zifuatazo, sentensi agizi. Na tulisoma hapa. Wakati tulikuwa nasoma aina mbalimbali za umuhimu wa sentensi. Wakati tulikuwa nafanya aina za sentensi. Sentensi ambayo agizi, ambayo inatoa maagizo. Mtu anatumia neno agizi kutunga sentensi. Sasa anashangaa nini inaendelea. Unapaswa kupeana sentensi ambayo ni agizi, ambayo inatoa maagizo. Mfano wa sentensi kama ile ni meza tembe mbili mara tatu kwa siku. Unaagiza mtu kufanya hivyo. Meza tembe mbili mara tatu kwa siku. Umemwagiza. Wale wanasema naomba, hiyo ni kusii au rai. Tafadhali ni kuomba. Amrishi. Amrishi ni kuamrisha, ni kulazimisha. Jambo la kwanza muhimu sana ili nijue sentensi yote inaamrisha, lazima kuwe pale mwisho na kihisishi. Lazima sentensi yote ile iwe na mwishoni kihisishi ndio nijue ni ya kuamrisha. Nikiambia simameni, nimekuamrisha, ninakulazimisha. Utaki kusimama, zinakulazimisha. Simameni, naweka kihisishi mwishoni. Na hiyo ni sentensi imejisimamia. Si kuna sentensi ya neno moja? Au unasema simameni mara moja. Unaweka kihisishi mwisho. Nyamazeni. Sentensi ya amrishi. Kwa sababu hata kihisishi kwa upande na kulazimisha. Tunga sentensi ukitumia nomino zifuatazo na kivumishi kimilikishi ake.
Kwa hivyo mtu useme werevu wake, lazima useme werevu wake au gari lake. Unasema werevu wake unavutia. Gari lake ni safi. Unazua alama zako mbili. Geuza katika usemi halisi. Polisi alitaka kujua ulitoka usiku huo. Polisi alitaka kujua alikotoka usiku huo. Kwa hivyo lazima uweke alama za kufungua, kwa sababu sasa unasema maneno ya mhusika yule moja kwa moja. Umetoka ni maneno ya msemaji moja kwa moja. Umetoka wapi usiku huu? Na ni swali na unafungia. Kwa sababu ukiangalia swali hapa mwisho kuna kitovu. Unaanza kwa herufi kubwa polisi. Polisi alimuuliza. Unazua alama zako mbili. Swali la ka, bainisha aina za maneno katika sentensi. Mwanafunzi mmoja anasoma kitabu kizuri, nasoma kitabu kizuri. Kwa hivyo mwanafunzi unajua ni nomino. Unaandika kwa herufi kubwa. Mmoja ni kivumishi kwa sababu inafafanua ile nomino. Si mwanafunzi tu, ni mmoja. Anasoma ni nini? Sentensi. Alafu kisha kuna kitabu. Kitabu ni? Alafu mwisho kuna nini? Vizuri. Ni kielezi kwa sababu kinafafanua kile kitenzi pale. Anasoma vizuri. Anasoma, haifafanui kitabu. Ingekuwa inafafanua kitabu ingekuwa ni kitabu kizuri, si ndio? Lakini anasoma vizuri. Kwa hivyo ni kielezi kinafafanua kile kitenzi. Umeelewa? Swali la la, bainisha matumizi ya nzuri katika sentensi ifuatayo. Mpaka tukakupigia mstari ndio usisahau nzuri yoyote pale. Na bado uliacha pale nafasi, ukanishangaza sana. Wanafunzi wazuri, wanafunzi wazuri. Wazuri inaelezea kuhusu wale wanafunzi. Si nomino? Kwa hivyo wazuri ni nini? Kivumishi. Wanafunzi wazuri, kwa hivyo wazuri ni kivumishi. Kwa sababu inaelezea kuhusu wale wanafunzi. Kisha unaambiwa wametunzwa vizuri. Ile vizuri inaelezea kuhusu nini? Kitenzi wametunzwa, si ndio? Kwa hivyo vizuri ni nini hapo? Kielezi. Kwa uzuri wao. Uzuri pale mwisho ni nomino. Uzuri wao. Kwa uzuri wao. Uzuri pale ni nomino. Swali la ma, kanusha sentensi ifuatayo. Uchaguzi mkuu utafanyika mwaka huu. Kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo kama utafanyika ni hautafanyika. Hautafanyika mwaka huu. Swali la na, andika anamtaka mwanafunzi mmoja kumsaidia kazi. Anza kwa mwanafunzi. Anamtaka mwanafunzi mmoja kumsaidia kazi. Anza kwa mwanafunzi. Hapa ndio niona ki. Iwapo wakati ukigeuza ukianza mwanafunzi, anamtaka lazima iwe anatakikana. Kama hakuna anatakikana hapo tayari umekosa. Kwa hivyo unasema mwanafunzi mmoja anatakikana. Thank you.
mwanafunzi mmoja anatakikana na mwalimu kumsaidia kazi. Wengi walikuwa wanasahau na nani? Lazima maneno yote ya sentensi yakishe yako pale. Onyesha kiima, kundi nomino na kundi tenzi katika sentensi hii. Wanafunzi wengi walizua alama zote tatu. Gari jipya limenunuliwa na babake. Nilikwambia unaangalia kitenzi kiko wapi. Kitenzi ni limenunuliwa. Kwa hivyo inakuwa limenunuliwa na babake ni kundi tenzi. Kundi nomino ni gari jipya. Kisha kiima ni babake. Swali la pa. Andika kinyume cha. Kinyume ni upande mwingine. Asiri amefunga mlango. Amefungua. Kama amefunga ni amefungua. Toa neno jingine lenye maana sawa na ukata. Umaskini. Usemi tu maskini, umaskini. Uchochole.